Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine Mungu ameifanya. Hakika naamini umeifurahia na kushangilia, ikiwa ni Jumatatu ambao Bwana ametupatia siku ya leo kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba na kwa ajili ya kujifunza neno lake ili tuzidi kukua na kuongezeka ndani ya Kristo. Twende mbele za Mungu, tumshukuru Mungu kwa maana tumefika jioni ya leo sio kwa nguvu zetu bali ni kwa neema ya Mungu. Twende mbele za Mungu tukamshukuru Mungu na tuanze ibada hii. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasema asante. Tuko mbele zako usiku wa leo, mfalme wa amani, kwa kuwa Bwana umetuamini na umetukusanya tena kuja kwa ajili ya kukuomba wewe, kuja kwa ajili ya kutafuta uso wako na kuzidi kuongezeka ndani yako. Tunasema asante kwa maana kwa Bwana umekuwa pamoja nasi kuanzia asubuhi, umekuwa pamoja nasi mchana, hata Bwana umetupa nafasi kuona usiku wa leo. Tunakurudishia utukufu na heshima peke yako, mfalme wa amani. Tunasema asante kwa kuwa umetupigania katika kazi za mikono yetu, umetupigania katika maisha yetu, umetupigania katika afya zetu, umetuepusha na umetuweka mbali dhidi na adui, umetuweka mbali dhidi na dhambi, umetuweka mbali dhidi na kila uharibifu na kila ajali ambao Bwana ilitaka kutupata, lakini kwa neema yako Bwana umepata kutulinda na kutuwezesha Bwana kuja mbele zako tena kwa shukrani. Kwa maana umesema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema na fadhili zake ni za milele. Nasi Bwana tunasema asante kwa maana tumeona fadhili zako usiku wa leo, kwa maana uaminifu wako unaenda kizazi hata kizazi. Tunasema asante mfalme wa amani, utukufu na heshima tunakurudishia peke yako. Tuko tena usiku wa leo mfalme wa amani, tunapenda Bwana kusikia neno lako, tunapenda kujifunza, tunapenda Bwana kuzidi kukua katika imani yetu, kuzidi kukujua mfalme wa amani. Tunajatamisha katika uwepo wako mfalme wa amani, ukaanze pamoja nasi na ukamalize pamoja nasi. Roho wako Mtakatifu akatufundishe, Roho wako Mtakatifu akatuuishe, akatufanye tena upya katika maisha yetu, ili Bwana tukazidi kukupendeza wewe na kuenenda vyema katika nchi hii. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa utakuwa pamoja nasi mwanzo hata mwisho wa kipindi hichi. Utukufu na heshima tunakurudishia peke yako milele yote. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe tena. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Namfurahia Mungu kwa maana amenipatia nafasi nyingine kuja mbele zenu kujifunza, na somo letu la leo linasema kufanya maamuzi ya kutembea na Mungu. Kufanya maamuzi ya kutembea na Mungu. Kama mwana wa Mungu au mtu ambaye umeamua kutembea au kuwa katika ufalme wa Mungu, yani umeokoka au umeamua kumwezesha Mungu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, inabidi utembee pamoja na Mungu. Kuna namna ambapo mtu anasema kwamba nimeokoka. Kuna ule wokovu ambao umekubali kuokoka kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini je, unatembea pamoja naye? Kwa somo la leo naenda kutuelezea kwamba kama mwana wa Mungu inabidi kufanya maamuzi ya kutembea pamoja na Mungu. Kutembea pamoja na Mungu, hiyo ni namna nyingine au unaweza kusema uwepo wa Mungu kuambatana na wewe. Uwepo wa Mungu kuambatana na wewe. Na kama mwanadamu ambaye unauhai, unapumua na unatembea katika maisha yetu ya kila siku, inabidi utembee pamoja na Mungu, na ni wajibu wa kila mmoja wetu kutembea pamoja na Mungu. Na pia Mungu ametupa nafasi kama wana wake au kama mwanadamu ambao unaishi duniani, inatupasa kuishi na inatupasa kutembea pamoja na Mungu. Kwamba uwepo wa Mungu hauna ubaguzi, kwamba uwepo wa Mungu unatembelewa labda na wachungaji, labda manabii, labda walimu. Mungu hana upendeleo, bali Mungu ni Mungu wa wote. Pale ambapo unaamua wewe mwenyewe kibinafsi kwamba ninaamua nitembee pamoja na Mungu. Kwa hiyo uwepo wa Mungu au mtembeo wa Mungu uko kwa kila mwanadamu ambaye ameamua moyoni mwake kwamba ninahitaji kutembea na Mungu katika dunia hii ambayo imejawa na anasa, imejawa na uovu, uharibifu, asherati, uzinzi, ufisadi, vitu vya ajabu vya namna moja au nyingine. Kwamba unaamua kibinafsi kwamba mimi kama mimi mwenyewe Esther Rumoka ninaamua kwamba ninaamua kutembea pamoja na Mungu ili niweze kuishi sawa na mapenzi yake, nimpendeze yeye, na zaidi ya yote niweze kufurahia wokovu wa Mungu ambao ametupatia kila mmoja wetu, ili mwisho wa siku tuurithi uzima wa milele hapa duniani na pia hata pale atakapokuja kutuchukua kwenda huko mbinguni. Kwa hiyo tukienda katika kitabu cha Mwanzo
mlango wa 5 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, Henoko akaishi miaka 65 akamzaa Methusela. Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300, akazaa wana waume na wake. Siku za Henoko ni miaka 363. Hapo tunaona mtumishi wa Mungu Henoko. Henoko ni mwanadamu ambaye alikuwa kama sisi. Aliamua kutembea na Mungu alipofikisha miaka 65 pale alipomzaa mtoto wake Methusela. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kabla ya hapo alikuwa ni mwanadamu wa kawaida ambaye alikuwa anaishi kwa namna ya kawaida. Lakini kwa namna ya kawaida, yani kama sisi hapa tunavyoona tunaishi tu, unaamka, unaenda kazini, unakula, una nini, yani maisha yako ni yale, asubuhi unatoka, unaingia, jioni unarudi, unalala, vitu kama hivyo. Na alikuwa anaishi kwa namna ya kawaida kwenye tabia za wanadamu. Kwamba unasema kwamba leo nimesema uongo, Mungu nisamehe, kwa ile namna ya kawaida kwamba unaishi, unaona this is a normal life. Lakini kwamba alikuwa hajaamua kutembea na Mungu, kwamba kwa maamuzi kwamba njia zangu ziongozwe na Mungu. Lakini baadaye alipofikisha miaka 65 aliamua kwamba kuanzia sasa hivi nahitaji kutembea pamoja na Mungu. Kwa hiyo kupitia hivyo, kuanzia huo mwaka mpaka alipofikisha miaka 365, maisha yake yote alikuwa anatembea pamoja na Mungu. Na ukiangalia hapa Henoko alipoamua kutembea na Mungu, alikuwa anaishi maisha ya ajabu, kwamba mwisho wa siku Mungu akaamua kumchukua, yani akuonja mauti, yani alimhamisha. Ukisoma katika Waebrania mlango wa 11 mstari wa 5, kwamba Mungu alimhamisha ili asiweze kuona mauti, kwa sababu kwamba ni kupitia ile kuamua kutembea pamoja na Mungu alimpendeza Mungu pamoja na wanadamu, kwamba maisha yake yalishuhudiwa hata pamoja na wanadamu kwamba kweli huyu ni mwana wa Mungu na kweli anatembea pamoja na Mungu, kwa sababu udhihirisho wa Mungu ulionekana katika maisha yake, kwamba alikuwa sio mtu wa kawaida tena. Pale miaka 65 ya nyuma, kabla hajaamua kutembea pamoja na Mungu, alikuwa anaishi mtu wa kawaida, lakini alipoamua kugeuka na kuazimia moyoni mwake kwamba ninaamua kutembea pamoja na Mungu, maisha yake yalibadilika. Mwisho wa siku ni kwamba alimdhihirisha Mungu katika maisha yake, na pia alifurahia utembea wa uwepo wa Mungu katika maisha yake. Hata Mungu mwenyewe akashuhudia kwamba kweli huyu amenipendeza mimi. Mwisho wa siku akaamua kumhamisha, yani akamtoa, hakuzikwa wala kuonja mauti. Kwa hiyo kama mwana wa Mungu au mtu yote ambao unasikia neno hili kwa wakati huu, hata ule wakati ujao, ujue kwamba unaweza ukatembea pamoja na Mungu. Hamna chochote kinachoweza kukuzuia wewe mwenyewe kuamua kutembea pamoja na Mungu. Pale tu unapoamua moyoni mwako ukasema this time au muda huu nimeamua kweli nitembee pamoja na Mungu, kwanza nimpendeze yeye, na cha pili, katika ukiamua kutembea pamoja na Mungu, ukimfurahisha yeye, naye pia atakufurahisha katika maisha yako, kwamba atakuwa pamoja na wewe, atadhihirisha ukuu wake katika maisha yako yote. Utafurahia maisha yako ukiwa hapa duniani, kwa sababu kwamba uko pamoja na Mungu na yeye pia yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo kama mwanadamu yoyote una uwezo wa kutembea pamoja na Mungu, lakini ili uweze kutembea pamoja na huyo Mungu lazima uamue moyoni mwako kwamba ninahitaji kutembea pamoja na Mungu. Ukiwa unatembea pamoja na Mungu, maisha yako yanabadilika. Henoko maisha yake yalibadilika. Lakini ukiamua kuishi kama kawaida, kwamba unataka kuendelea tu, uamke, uende kazini, upate hicho kidogo, urudi, maisha mengine yaendelee, basi utakuwa mtu wa kawaida. Mwisho wa siku ni kwamba hautadhihirika katika namna yoyote. Hata kwenye familia yako unaweza ukashangaa mtu akafa, kwenye hiyo siku ya mwisho anasoma risala yako, unakuta ni hauna chochote ulichokifanya, kwamba ni mtu wa kawaida tu. Lakini pale ambapo unapokuwa na Mungu, Mungu anabadilisha maisha yetu. Unapoamua kutembea pamoja na Mungu, Mungu anaamua kubadilisha maisha yako, kwa sababu kwamba pale umeamua utembee naye, kwamba unamdhihirisha yeye. Mungu hawezi kutukanwa. Mungu anapenda yani kwamba kudhihirishwa. Yeye mwenyewe anasema kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu, kwamba watu wanapoona maisha yenu, wanapoishi maisha yenu, wapate kumtukuza yeye. Kwa hiyo lazima yani unapotembea na Mungu, lazima unapomtukuza yeye, na yeye pia anatukuzwa. Kwa hiyo mwisho wa siku kwamba unafurahia maisha yako hapa duniani, na yeye pia anafurahi kwamba ninaye mwanangu duniani, yuko pamoja na mimi. Kwa hiyo mwisho wa siku kwamba maisha yako yanakuwa mazuri ukiwa ulimwenguni, na pia katika yote atakapokuja kutunyakua utaenda pia mbinguni. Twende tukaangalia mifano ya watu wa Mungu au watumishi wa Mungu ambao katika Biblia waliamua kutembea pamoja na Mungu.
na walipoamua, Mungu alidhihirika katika maisha yao kwa namna ya ajabu, akawatukuza duniani na pia akawatukuza huko mbinguni. Tukienda katika mfano wa kwanza, ni mtumishi wa Mungu Musa. Ukimwangalia Musa, ukienda kusoma katika kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa 1 hadi wa 10, hapo unaonyesha kwamba Musa alizaliwa, alizaliwa kwenye familia ambao kwamba kuna wakati ule kwamba Farao alikuwa anataka kuwaoa watoto, lakini kwamba kwa neema ya Mungu alikuwa na kusudi ndani ya Musa, hakuamua kumchukua kwa muda huo. Lakini ukisoma katika mlango wa 3 mstari wa 1, Mungu anasema basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe kuhani wa Midia, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto, ulitoka katikati ya kijiti, akatazama na kumbe kijiti kile kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Ukiangalia hapa katika Kutoka mlango wa 3 kwamba Musa alizaliwa alipozaliwa Misri, alitoroka. Kuna wakati alifanya kinyume na mapenzi ambayo alikuwa ndani ya katika hekalu la watu wa Misri. Mwisho wa siku kwamba alimuua mtu wa Misri, aliamua kutoroka. Alipotoroka, kuendelea katika maisha yake, alikuja akaokotwa na wanawake, ambapo huko ndani mwisho wa siku akaamua kuoa katika familia ya Yethro. Baada ya kuoa, akawa anamtumikia Yethro kwa kuchunga kundi la kondoo. Muda huo Musa alikuwa haonekani, alikuwa hajulikani, alikuwa tu ni mchunga kondoo, alikuwa anamsaidia baba mkwe. Lakini siku ambapo Mungu aliamua kwamba kutimiza kusudi la Mungu, pale ambapo aliposikia kilio cha wana wa Israeli, kwamba akaamua kweli aende kumtuma mtu akapate kuwaokoa au wana wa Israeli. Alivyoenda katika kuchunga kwake, akaona kijiti kinawaka katika mlima wa Horebu, akapanda. Kupitia kule akaona kijiti cha moto kinawaka. Kabla alikuwa anataka kugeuka kusogelea, malaika wa Bwana au sauti ya Mungu ilitokea kwamba akamwambia kwamba usisogee, kwamba avue viatu kabla hajakaribia katika hicho kijiti, avue viatu vyake, maana pale ni patakatifu. Inamaanisha kwamba kwa namna ya kawaida duniani kwamba ili kutembea na uwepo wa Mungu lazima uamue katika maisha yako, uishi katika maisha matakatifu, kwamba uachane na mambo ya ulimwenguni, uachane na dhambi, uachane na mambo ya giza, utoke katika mambo ya ulimwenguni uingie katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo pale inaonyesha kwamba Musa aliambiwa kwamba achane na dhambi, ajitakase kabla hajamsogelea Mungu. Lakini baada hapo alipovua viatu vyake kwamba akawa ametakaswa, Mungu ndiye akaongea naye kwamba amesikia kilio cha wana wa Israeli waweze kwenda kuokolewa. Mungu akamwambia Musa mara kwanza akawa anaogopa, anasema kwamba mimi nitaendaje? Kwamba kule natafutwa, nitaendaje? Lakini ukiangalia katika mstari wa 10, katika mstari wa 11, Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao niwatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe. Musa pale alikuwa anajiuliza kwamba yeye ni nani, lakini mwisho wa siku ni kwamba Mungu alipomhakikishia kwamba mimi nitakuwa pamoja na wewe, kwamba aliambatana na Musa, ndipo Musa akaamua kukubali ule wito ambao Mungu amemuitia kwenda kuokoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Hii inamaanisha kwamba mwanzo Musa hakuamua kutembea pamoja na Mungu, alikuwa ni mtu wa kawaida. Lakini pale Mungu alipomuita na akaazimia moyoni mwake kwamba sawa, Mungu anitume niweze kwenda katika nchi ya Misri kwenda kuwaokoa wana wa Israeli, Mungu alimhakikishia kwamba mimi nitakuwa pamoja na wewe. Na alipoenda katika nchi ya Misri, ni kweli Mungu alikuwa pamoja na yeye, maana kila neno ambalo alikuwa analifanya Mungu alidhihirisha. Pale alipoenda kuambatana na Farao anamwambia kwamba siwezi kuwatoa wana wa Israeli, lakini akadhihirisha katika ishara na ajabu, akadhihirisha katika mapigo 10. Kweli pale uweza wa Mungu au ishara za Mungu zilionekana. Hizo ishara zilionekana kwa sababu Musa alikuwa pamoja na Mungu. Hata wakati ule alipokuwa anatoka Misri kwenda katika nchi ya ahadi ambayo Mungu alikuwa amemkusudia, ukisema katika Kutoka mlango wa 33 mstari wa 13, Musa alimwambia kabisa Mungu kwamba uso wako usipoenda pamoja nasi
hatutatoka mahali hapa. Lakini kwamba Mungu alipomhakikishia kwamba uso wake utaenda pamoja naye na atawapa raha, waliambatana na Mungu kwa sababu alikuwa huru. Anasema kwamba yuko pamoja na Mungu. Kwa hiyo katika kila hali atakayoipitia, kwamba Mungu yuko pamoja na yeye na atamvusha katika kila jambo ambalo analiona mbele yake, liwe baya liwe zuri, kwa vile uwepo wa Mungu au kwamba Mungu yuko pamoja na yeye, kwamba hayo yote ataisha na atafanikiwa katika kila jambo. Na ukiona katika hili, wana wa Israeli walifika katika nchi ya ahadi kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao katika wingu hata katika moto. Tukiangalia pia mfano wa pili ambao ni wa Yesu peke yake. Yesu kabla hajabatizwa alikuwa kuna ishara moja alionyesha, lakini alikuwa anaonekana ni mtu wa kawaida. Alikuwa anaonekana ni kama mwana wa seremala, na alikuwa anamsaidia baba yake katika kutengeneza vitu, viti, vitanda kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kwamba wakati ule alikuwa bado hajafunuliwa. Lakini baada ya kwamba alipoenda kubatizwa akatoka kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kusoma katika Yohana mlango wa 4 kwamba aliporudi katika nguvu za Roho Mtakatifu akampeleka nyikani, akamuongoza kwenda nyikani kwenda kujaribiwa na Ibilisi. Pale unaonyesha kwamba Roho Mtakatifu akamuongoza. Ule ni uwepo wa Mungu. Yule ni Mungu mwenyewe alimuongoza. Lakini angekuwa peke yake, mimi naamini angeishia njiani, kwa sababu wanadamu ungekuwa ndani yake, ambapo mwisho wa siku yale majaribu angeyashindwa, angeishia njiani. Lakini kwamba alipobatizwa kwamba aliongozwa, akajazwa Roho Mtakatifu, naye Roho Mtakatifu akamuongoza hata katika nyika kwamba aende kujaribiwa, na katika kujaribiwa kokote alishinda, kwa sababu kwamba Mungu alikuwa pamoja na yeye. Aliweza kushinda yote aliyoko mbele yake, kwamba shetani alipomjaribu katika majaribu yote kwamba ageuze jiwe kuwa mkate, aliweza kushinda. Alipompeleka juu sana, yani alishinda yale majaribu yote shetani ambayo alimwekea mbele yake, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na yeye. Na aliposhinda yale majaribu, aliposhuka, alishuka kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwamba habari zake zikaenea kando zote, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na yeye. Lakini mwanzoni alipokuwa, kabla ule uwepo wa Mungu kudhihirika, alikuwa ni mtu wa kawaida. Alionekana kama mwana wa seremala, kwamba yeye ni mwana wa Yusufu, anamsaidia babake kutengeneza vitu, imeisha. Lakini kwamba pale alipoongozwa na Roho Mtakatifu, baada hapo aliporudi katika mfungo wa siku 40 na kujaribiwa na yule shetani na akashinda, kwamba habari zake zilienea kwa sababu alirudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu, alirudi kwa nguvu za Mungu, na habari zake zikaenea kando yote ya nchi. Hata ukisoma katika Matendo mlango wa 10, Matendo mlango wa 10 mstari wa 38, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Yesu alitembea na Mungu. Alipotembea na Mungu akafanya ishara na ajabu, miujiza, watu walifufuliwa, watu waliponywa, viziwi walisikia, vipofu waliona, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na yeye, kwamba Mungu alitembea pamoja na yeye. Kwa hiyo Yesu kama kielelezo chetu kama sisi wa Kristo sasa hivi, kwamba tunatembea sasa na mapenzi ya Mungu, tunatembea kama vile Kristo, kwamba Kristo alikuja kwa ajili ya kutuonesha njia ya kuishi katika wokovu, kuishi katika mapenzi ya Mungu hata tufikie ule utimilifu mkuu. Kwamba tunaona hapa Yesu aliamua kutembea pamoja na Mungu. Kila jambo alilofanya hakufanya kwa njia zake mwenyewe, hakufanya kwa nguvu zake mwenyewe, bali alifanya kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa maana alipakwa mafuta ya Roho Mtakatifu na nguvu zake zilikuwa juu yake, na akafanya ishara na ajabu kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na yeye. Wewe ni nani? Kama Yesu mwenyewe alitembea pamoja na Mungu kufanya haya yote, sisi ni nani? Inatubidi na sisi, ili tuweze kufanya jambo lolote katika udhihirisho mkubwa, inabidi tutembee pamoja na Mungu. Kwa nguvu zetu hatuwezi wenyewe. Nguvu zetu zina mwisho. Akili zetu zina mwisho. Akili za wanadamu zina mwisho, nguvu zetu zina mwisho. Lakini ukitembea pamoja na Mungu, tunaweza kufanya mambo makubwa. Maana akili zake hazichunguzikani na nguvu zake ni zinaenda utukufu hata utukufu. Kwa hiyo kama mwana wa Mungu au mtu wa Mungu ambao unasikia neno hili la leo, usiku wa leo, inakubidi ufanye maamuzi ya kutembea pamoja na Mungu. Kama unataka kuwa mtu mkuu,
kama unataka kuwa mtu wa matokeo, kama unataka kuwa msaada au msaidizi kwa watu wengi hapa ulimwenguni, kama unataka kumdhihirisha Mungu katika udhihirisho mkubwa, inabidi uamue kutembea pamoja na Mungu. Tunaenda kuangalia mfano mwingine, sio mfano wa mwisho. Mifano ni mingi sana katika Biblia. Watu wa Mungu wengi ambao katika Biblia ambao neema ya Mungu iliwadhihirisha katika neno la Mungu, walitembea pamoja na Mungu. Tukienda kumwangalia mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi kabla hajapakwa mafuta kuwa mfalme katika Israeli, alikuwa ni mtu wa kawaida ambaye familia yake yenyewe ilimdharau. Ilimuona kwamba ni mtoto wa mwisho mdogo, ye kazi yake tu ni kwenda kuchunga kondoo. Hamna kazi nyingine ambayo anaweza kuifanya. Wenzake wote walikuwa wanaenda vitani, wanapigana, lakini alionekana ni mdogo. Kwamba kwa sababu kwamba udhihirisho wa Mungu haukudhihirika wakati ule. Lakini ni kwamba alikuwa yuko shule, kwamba alikuwa Mungu anamfundisha, alikuwa anamwandaa kuweza kumfanya kuwa mfalme. Lakini yeye mwenyewe hakujua, alijua tu anaenda kuchunga, anarudi, mambo mengine yanaendelea. Lakini pale Mungu alipoona wakati huu ni wakati wa Daudi kudhihirika kwenda kusaidia na ufalme wa Israeli, aliamua kumpaka mafuta. Kusoma katika Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 13, neno la Mungu nasema, ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Kwamba pale alipopakwa mafuta, kwamba nguvu za Roho Mtakatifu zilimjia kwa nguvu. Inamaanisha kwamba pale udhihirisho kwamba Roho Mtakatifu au nguvu za Mungu zilimjia kwa nguvu, kwamba Mungu sasa hapo inamaanisha kwamba aliamua kuambatana na yeye ili aweze kwenda kufanya kazi yake. Kwamba kazi ya ufalme hawezi kufanya akiwa peke yake. Inamaanisha kwamba mwanzoni alikuwa ndio anamtumikia Mungu, lakini kwamba mafuta ya Mungu au uwepo wa Mungu ulikuwa hauko pamoja na yeye. Ndio maana alikuwa anafanya kazi katika udogo. Lakini baada ya kupakwa mafuta, kwamba nguvu za Mungu zilimjia kwa nguvu, akabadilishwa akawa mtu mwingine. Ukisoma katika hiyo Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 35, hapa ukisoma katika hii mlango Samueli wa kwanza mstari wa 17, inaonesha wakati ule wa Mfilisti Goliati, walipokuja Wafilisti kuja katika kutaka kuteka Israeli, kwamba wana wa Israeli walikuwa wote wameshaogopa kwamba Goliati ni mtu mkubwa mwenye nguvu, ana jeshi lake, kwamba anaweza kuwaangusha wote akawaangamiza. Lakini pale ambapo Daudi aliposikia hizo habari kwamba huyu ni nani ambaye anamtukana Mungu wa Israeli, aliamua kwamba akasema ngoja niende. Kwamba alipoenda kuwapelekea chakula ndugu zake, kupitia huko ndo akasikia hizo habari zote, na yeye kwa vile Mungu alikuwa pamoja na yeye, hakuwa mtu wa kawaida, yaani kwamba nguvu za Mungu, kwa hiyo ni ule ujasiri kwamba ninaweza kumkabili Goliati. Akaamua kwenda kwa mfalme Sauli. Kwa mtu wa kawaida, kama una chochote, kama una Mungu, utakuwa unaogopa na wewe kwamba yeye mwenyewe angeungana na wenzake. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na yeye, kwa maana alishavikwa nguvu za Roho Mtakatifu, alishavikwa nguvu na Mungu yuko pamoja na yeye, alikuwa na ujasiri wa kusema kwamba huyu mtu ninaweza kumkabili kwa sababu Mungu yuko pamoja na mimi. Akaamua kwenda kumfuata Sauli na kumwambia kwamba ninataka kwenda kumkabili huyo mtu. Sauli mwenyewe alimshangaa kwa sababu kwamba alikuwa ni mtu mdogo, lakini akamwambiaje? Akamwelezea hapa kwamba mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akiniruka kumshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Hapa anaonyesha kwamba alikuwa anamwambia Sauli kwamba babake alipokuwa anamtuma kuchunga kondoo, kuna mbwa mwitu walikuja kumkabili, kuna simba walikuja kumkabili, kuna dubu walikuja kumkabili. Hasa hapa ndo anamuelezea historia kwamba Sauli, kwamba walipokuja kunikabili, kwamba hakuwakimbia bali aliwafuata, akawachukua, akawararua, akawapiga. Mwisho wa siku kwamba wanyama hawakuweza kuharibu kondoo wa baba yake. Kwa mwisho wa siku hapa akamuelezea kwamba kama alikuwa na uwezo wa kuwaua wanyama, Goliati ni nani mbele yake? Kwa hiyo hapa akamwambia katika mstari wa 37, Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu, ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda
na Bwana atakuwa pamoja na wewe. Hapa inaonyesha kwamba na Bwana atakuwa pamoja naye. Alipoona kwamba huyu ana ujasiri wa namna hii wa kwenda kumkabili Goliathi, kwamba akamwambia Mungu aende pamoja na wewe. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kama Mungu asingeenda pamoja na yeye, asingeweza kumuua huyo Mfilisti Goliathi. Lakini Mungu alikuwa pamoja na yeye, na alipoenda kumkabili akamwambia kwamba umenijia na vitu vyako vyote, lakini mimi nakujia kwa jina la Mungu wangu, kwamba kwa sababu alijua yuko pamoja na Mungu. Kwa hiyo yeye akaenda kumtambulisha Mungu wake. Hakwenda kwa nguvu zake, alienda akamtambulisha Mungu wake kwamba Mungu unayemtukana ndio ninayekujia, na kwamba huyo Mungu ataniweka mikononi mwangu, nitakuangusha, kwamba utakufa, na kwamba Mungu atatukuzwa, atajulikana kwamba Mungu wa Israeli yupo na anaishi. Na ukiona katika huu mlango wote wa 17, ushindi ulikuwa ndani ya Daudi, kwa sababu alikuwa na ujasiri ndani yake kwamba Mungu uko pamoja na yeye. Kama vile alivyomwokoa katika vinywa vya simba na dubu, ana uwezo wa kumwokoa katika huyu Mfilisti Goliathi. Na kweli udhihirisho wa Mungu ulidhihirika ndani yake, akamrushia kwa namna ya kawaida. Kurusha tu jiwe moja kwa mtu mkubwa kama yule hawezi kuanguka, lakini kwa sababu kwamba alimwambia ninakujia kwa jina la Bwana wangu, mwisho wa siku ni kwamba Mungu yaani ile jiwe na Isa alilipeleka na nguvu yake, ili kwamba Mungu apate kutukuzwa ndani ya Israeli. Yule Mfilisti akafa. Kwa hapa tunaona kwamba hapa Daudi katika utumishi wake wote, hata katika wakati wa ufalme wake, alitembea pamoja na Mungu. Ukisoma katika Zaburi ya 23 mstari wa 1, neno la Mungu linasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa sababu Bwana alikuwa mchungaji wake, alitembea naye. Kuwa mtu mchungaji wako inaonyesha kwamba unatembea pamoja na yeye. Kwa hiyo katika hayo yote, wakati wa ufalme wake alitembea pamoja na Mungu, na katika ufalme wake alitenda mambo makubwa. Alipigana na falme nyingi na alishinda, kwa sababu alidhihirisha ukuu wa Mungu na alitembea pamoja na Mungu. Alikuwa ni mtu mnyenyekevu. Anapokosea anaenda mbele za Mungu, anamwambia ukweli Mungu kwamba hapa nimekosea, Mungu nisamee, Mungu nisaidie, kwamba usiniondolee roho wako, bali aniongoze vyema katika nchi. Kwamba anajua kabisa ni bila kuongozwa na Mungu au bila kutembea pamoja na Mungu hawezi jambo lolote. Ukiangalia katika mifano mitatu niliyokuelezea kwamba kupitia Yesu, kupitia Musa, kupitia Daudi, walitembea pamoja na Mungu, ndio maana wakadhihirisha udhihirisho mkubwa katika wakati wao wakiwa duniani kama watumishi wa Mungu. Sasa hivi tunaenda kuangalia nini ufanye kama mwana wa Mungu, au nini ufanye kama mtu yote ambaye unaamua kutembea pamoja na Mungu. Ili uweze kutembea pamoja na Mungu, nini cha kufanya? Cha kwanza ni kumruhusu Yesu katika moyo wako. Yesu hawezi kuongoza mtu ambaye hajamkaribisha ndani yake, yaani kwamba haujaokoka. Kama haujaokoka hauwezi ukatembea pamoja na Mungu. Ukiangalia watumishi wote hapa ambao nimewaelezea, kwamba ukimwangalia Musa alivyoambiwa kwamba uvue viatu vyako, ni Mungu alimuelezea kwamba ni aondoe dhambi zake, yaani ajitakase, maana mahali pale ni patakatifu. Yesu mwenyewe alivyobatizwa kwa Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu alikuja juu yake. Unaona hapa kwamba ni mwisho kwamba lazima uwe mtakatifu. Ukimwangalia Daudi mwenyewe alipakwa mafuta, alitakaswa. Ili uweze kufanya jambo lolote lazima uamue moyoni mwako, uachane na dhambi, uachane na uovu, uachane na jambo lolote ambalo litakufanya ukae mbali na Mungu, au litakalo kufanya kwamba usiruhusu mtembeo wa Mungu au kutembea pamoja na Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakuwa pamoja naye, naye pamoja nami, nami nitakuwa pamoja naye, naye pamoja nami. Kwa hiyo ili umruhusu Mungu atembee pamoja na wewe, inabidi uamue moyoni mwako kuokoka, kumfuata na kuamua kwamba Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo kama binti, mama, kaka, baba ambaye haujaruhusu moyoni mwako Yesu apate kukuongoza, Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jioni ya leo amua. Katika ulimwengu huu bila Yesu, bila kuwa pamoja na Mungu au bila kutembea pamoja na Mungu, mambo ni mengi.
vita ni vingi, mambo ni mengi maovu yanayotendeka katika ulimwengu huu, na mimi na wewe mwenyewe unaona, yani vitu ni vingi sana. Usipokuwa pamoja na Mungu, usipotembea pamoja na Mungu, hauwezi ukashinda ulimwengu huu, hauwezi ukafanya mambo makubwa ambayo mwenyewe utafurahi, utasema kweli katika ujana wangu au katika uzee wangu au katika ubinti wangu nimemfurahia Mungu, au nimefanya vitu vikubwa ambavyo vitamtukuza Mungu na pia vitawatukuza, yani vitadhihirisha utukufu wa Mungu, na pia watu watakufurahia ambao wanakuzunguka. Kwa hiyo ninakushauri kama mwana wa Mungu kwamba ukubali kwamba Yesu aingie moyoni mwako, atawale moyo wako, atawale maisha yako, atawale njia zako zote, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu yeye mwenyewe amesema ninabisha hodi. Fungua mlango apate kuingia ndani ya moyo wako, yeye apate kuwa pamoja na wewe na wewe uwe pamoja na yeye. Katika hili utamruhusu utembee wa Mungu, au utaruhusu uwepo wa Mungu utembee na uwe pamoja na wewe. Ukifanya hivyo inakuruhusu au unampa neema ya Mungu iweze kuwa pamoja na wewe. Yani unamruhusu Kristo akae ndani yako, Kristo atawale njia zako, Kristo atawale moyo wako, akuweke mbali na kila uovu na kila anasa na kila giza, na utembee katika nuru ya Bwana ambayo itakusaidia katika ulimwengu huu kuishi katika maisha matakatifu, maisha yenye furaha na amani. Hata ukipita katika jambo lolote unaweza kushinda kwa urahisi. Ukishamruhusu na kuamua kuokoka, pale ndo unamruhusu sasa Mungu apate kutembea katika maisha yako. Na ili umruhusu Mungu kutembea katika maisha yako, lazima uamue mwenyewe. Kuna wengine unakuta kwenda kwamba mimi nimeokoka, lakini je, umemruhusu Mungu apate kutawala njia zako? Unaweza kuwa umeokoka lakini njia zako haziongozwi na Mungu. Umeokoka tu kwa jina, lakini vitu vingine vyote unafanya mwenyewe. Kazi zako unafanya mwenyewe, umkabidhi Mungu. Biashara zako unafanya mwenyewe, familia yako unaiongoza mwenyewe, moyo wako unaongoza mwenyewe, ni kila kitu unaongoza mwenyewe, kwamba haumjamruhusu huyo Mungu atembee pamoja na wewe. Ukimwangalia Musa alisema kwamba uso wako usipoenda pamoja nami hatutatoka mahali hapa. Aliona kabisa kwamba sisogei mpaka wewe mwenyewe utembee pamoja nami, na Mungu akadhihirisha kwamba akasema nitatembea pamoja nani na nitawapa raha. Ndio maana ukaona kwamba alitembea pamoja nao kwa wingu na kwa moto, usiku kwa moto, mchana kwa wingu, kwamba alidhihirika, alikuwa pamoja nao. Na katika miaka yote waliozunguka, kwamba Mungu hajawahi kuwaacha, hawajawahi kuona njaa, nguo zao zikuchakaa. Yani waliishi maisha ambayo yani kwa namna ya kawaida isingewezekana. Walizunguka miaka mingi. Mtu mwingine anasema mbona walizunguka miaka mingi? Walizunguka miaka mingi, miaka 40, kwa sababu ya ugumu wa moyo wao. Mungu alikuwa anataka wageuke, mioyo yao kwamba igeuke imfuate yeye. Ni kama sisi wenyewe unaweza kusema mbona mimi nimeokoka lakini sisongi mbele. Ni kwamba moyo wako hujaruhusu kabisa Mungu atawale njia zako, kwamba hujamruhusu Mungu atembee na wewe kwenye kila jambo. Unaweza kuwa umemruhusu Mungu atembee na wewe katika utakatifu, lakini je, maisha mengine, katika uchumi wako, katika ndoa yako, katika familia yako, katika elimu yako, je, umemruhusu Mungu atembee pamoja na wewe? Kwa hiyo kwa namna hiyo unaamua kibinafsi kwamba Mungu atembee pamoja na wewe. Na katika kuamua huko kuna gharama. Lazima gharama iwepo. Kuna mwingine tunapenda kwamba mtu anakuambia uokoke kwa Yesu kuna raha. Ni kweli kuna raha. Lakini kama vile wana Israeli waliambiwa wanapelekwa katika nchi ya ahadi, ni kweli wangefika hata ndani ya siku 10 hata siku 5. Lakini kutokana na kwamba Mungu alitaka angalie mioyo yao. Mioyo yao ilikuwa migumu sana. Mwisho wa siku Mungu akaamua kuwazungusha katika mlima muda mrefu, kwa sababu alikuwa anataka angalie mioyo yao. Je, walikuwa kweli wanataka mimi niwe Mungu wao, au wanataka vitu vya Mungu wao? Kuna unataka vitu na kuna kumtaka yeye Mungu. Kwa hiyo hata sisi katika ulimwengu wa sasa Mungu anaangalia, je, ni kweli unaamua kutembea na mimi, au unataka tu upate vitu vyangu, kwamba uje kwa Yesu upate magari, uje kwa Yesu upate nyumba, uje kwa Yesu upate ndoa, uje kwa Yesu upate watoto basi, au uje kwa Yesu ambaye ana hivyo vitu, kwamba uwe pamoja naye. Anakuambia kwamba utafuteni kwanza ufalme wangu, nao mengine yote utazidishiwa. Je, unakuja kwake kwa sababu ya yeye mwenyewe, kwamba mimi Mungu nimekuja, ninataka kuongozwa na wewe, niyajue mapenzi yako, niyaishi katika mapenzi yako, nikiamini kwamba nikiishi ndani yako na ukiishi ndani yangu, au mengine yote utanipatia, ndoa utanipatia, kila kitu utanipatia, uchumi bora, sijui kazi, huduma utaidhihirisha katika utukufu mkuu, kwa sababu kwamba ninaamini Mungu uko pamoja na mimi.
Kwa sababu ukija kwa ajili ya vitu, unaweza ukajaribiwa ukakaa ukasema kweli huyu Mungu ni mbaya, kumbe wewe ndo mbaya. Haujamruhusu Mungu atembee pamoja na wewe. Kwa hiyo jioni ya leo au siku ya leo, amua kibinafsi Mungu atembee pamoja na wewe. Ukitembea pamoja na yeye, inabidi kwamba unatakiwa ulipe gharama. Gharama hizo ni nini? Unatakiwa ukae uweponi mwa Mungu. Hudumu katika kuishi maisha matakatifu. Utoe mwili wako uwe dhabihu kamili mbele za Bwana. Usiishi mambo ya ulimwengu. Mambo ya ulimwengu ni mengi, anasa nini. Kwa hiyo kibinafsi unatakiwa ugharimu, yani ujigharimu, yani ujitoe. Yeye mwenyewe Yesu alijitoa. Alinyenyekea hata mauti, yani alijitoa kweli kwa ajili ya kwamba Mungu hadhirike. Na Mungu katika ule unyenyekevu wa Yesu alivyoamua kujitoa uhai wake kwa ajili yetu, alivyoamua kutimiza mapenzi ya Mungu, Mungu alimkirimia jina lipitalo majina yote. Hata leo hii kwa jina la Yesu vitu vyote vinaokolewa, mapepo yanatoka. Kwa hiyo hata na sisi mwenyewe, ili kwamba Mungu adhihirishe katika ulimwengu jina lako, akupatie jina jema au kupatie maisha mazuri, inabidi uamue kulipa gharama kwa kujidhabihu mwili wako, kwamba ujiweke mbali na anasa, ujiweke mbali na dhambi, ujiweke mbali na tabia mbovu. Inabidi ujikague, je, maisha yangu yakoje? Tabia zangu zikoje? Kwa maana yeye mwenyewe kwamba tuvue tabia zetu za kale. Yani unatakiwa uvue, uangalie, je, nina hasira? Je, nina kiburi? Je, mimi ni mwongo? Je, mimi nina dharau, nina kiburi? Ninaishije na watu? Unatakiwa ujitathmini mwenyewe, nina tabia gani ambao kwa Mungu ni mbaya? Kwa sababu tunda la Roho, unaangalia tunda la Roho ni nini, tabia za Mungu ni nini? Ni upendo, furaha, amani, utu wema, fadhili, uaminifu, kiasi. Je, wewe unavyo? Mimi je, ninavyo? Baada ya hapo unaangalia maisha yako ya kila siku, naishije mbele za watu au mwenyewe kibinafsi sirini. Kuna maisha ya sirini na maisha ya watu. Kuna wengine kwa nje watu wanaishi maisha mazuri, unasema kweli ni mtakatifu wa Mungu, lakini wewe mwenyewe ndani unaishije? Maisha yako ya kiroho kibinafsi, maisha yako yani unakuta mwingine labda anakuambia nje ya zini, lakini akiwa ndani anajichua, anafanya vitu ambavyo sio sawa. Kwa hiyo inabidi kwamba ujikague, unatakiwa ulipe gharama kusoma neno la Mungu. Kutembea na Mungu ni kuishi katika neno lake, kuishi sasa na mapenzi yake. Neno lake linasemaje? Waheshimu babako na mamako. Je, unamheshimu babako na mama yako? Labda unaambiwa kwamba huwezi kutumikia mabwana wawili, fedha, mali na Mungu. Je, ni kweli unafanya hivyo? Au wewe ukiangalia fedha ndio kila kitu, unamsahau Mungu? Yani upata hilo 100,000 unaacha kila kitu, unamwacha Mungu, unaenda kwenye hilo 100,000. 100,000 inaisha tu kesho kutwa. Lakini unaangalia kila siku yako, je, unatembea sasa na neno la Mungu? Kwa hiyo inabidi kila siku uliangalie neno la Mungu, kila siku usome neno la Mungu. Mungu anasemaje na mimi siku ya leo? Kwenye eneo labda la uchumi anasemaje? Kwenye eneo la ndoa anasemaje? Kama mwanamke, je, unamtii mume wako? Umeambiwa watiini waume zenu. Je, unamtii mume wako? Kama mwanaume, unampenda mke wako? Kwa hiyo unatakiwa uishi sasa na neno la Mungu. Ili uweze kutembea na Mungu, lazima uishi sasa na mapenzi yake. Uliangalia neno lake ili apate kulitimiza. Yesu mwenyewe alisema kwamba mimi chakula changu ni kuyatenda mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni sasa na neno lake, kuishi sasa na neno lake. Kulipa gharama nyingine ni kuzidi kuwa na ibada, yani kuwa karibu na Mungu, kuendelea kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu katika kuomba. Unatakiwa uombe kila siku, maana mwenyewe anasemaje? Ombeni bila kukoma. Yani hamna mwisho wa kuomba, inabidi kila siku kuomba. Sio kuomba tu mbele za Mungu shida. Sasa unaomba mbele za Mungu kumtukuza, kumsifu yeye. Mungu anapenda sifa. Maana anasemaje kwamba anapendezwa wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Yani unatakiwa uende mbele za Mungu kudhihirisha yani ukuu wake. Saa nyingine unaanza kumsifu Mungu, kumtukuza Mungu, kumwabudu Mungu. Ndio siku nyingine unaanza kumwambia Mungu, naomba uniongezee kujua zaidi, niongezee neema yako. Au siku nyingine unaenda mbele za Mungu ili kupeleka haja ya moyo wako, maana nakwambia usijisumbuke katika jambo lolote, bali kwa kila jambo kwa kuomba, kusali na kushukuru, na haja zenu ziwe mbele za Mungu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kila siku inabidi udumu katika kuomba, udumu katika neno lake na kuishi katika maisha matakatifu. Na unapozidi kutembea pamoja na Mungu, anadhihirisha njia zake. Kama vile Musa alidhihirisha njia zake, wana Israeli aliwadhihirisha matendo yake. Je, unataka kudhihirishwa matendo yake tu au pia njia zake zitakazo kupeleka katika matendo yake? Kwa unapozidi kusogea au kuendelea kutembea na Mungu, kama vile kwa namna kawaida ukiwa na rafiki yako unatembea, kila mnapoendelea kutembea mnashangaa mnasema story nyingine, mnaendelea mnasema story nyingine. Hivyo hivyo ukitembea pamoja na Mungu, unapozidi katika kuomba, unapozidi katika kufunga, unapozidi katika kusoma neno la Mungu, unashangaa anaendelea kukufunulia juu ya mambo yako, maana Roho Mtakatifu anajua mafumbo ya Mungu.
na nakukirimia yale yote ambayo ameyakusudia Mungu. Unashangaa na kuvumilia jambo fulani, tatizo fulani ambalo umepitia miaka mingi, umeliomba, lakini kwa vile umeamua kujiachia mbele za Mungu, kulipa gharama, kujitiisha kwamba mimi najiweka mbali na kila uovu, najiweka mbali na kila giza, nimeamua kukaa pamoja na Mungu, yeye ambaye anavyo vyote, kwamba kwa majira na wakati wake atanipatia. Kama vile Yesu Mungu alimwambia kwamba ukiamua, ukienda kwamba ukija duniani kwamba kuja kuokoa waliopotea, kwamba mwisho wa siku atamkirimia jina lipitalo majina yote. Aliamua kunyenyekea. Ni kweli mwisho wa siku alikata tamaa, lakini malaika alimtia nguvu. Alipoamua kweli kutoa mwili wake pale msalabani, Mungu alidhihirisha neno lake, alitimiza agano lake. Vivyo hivyo na sisi, kwamba kila ajaye kwake hatapotea, bali atakuwa na uzima wa milele. Kwa hiyo unamwamini kwamba Mungu sijaja kupotea, bali nimekuja kuwa na uzima wa milele hapa duniani na hata huko mbinguni. Wakina Petro alimuuliza Mungu kwamba tumeacha vyote tutapata nini? Kwamba Mungu aliwahakikishia kwamba utawapata mara 100 duniani hata ile taji la uzima. Kwa hiyo kama mwana wa Mungu, amua kutembea pamoja na Mungu. Lipa gharama, usikimbie mchakato. Daudi hakukimbia mchakato. Kama mfalme, Mungu alimwambia kwamba alikuwa anamwandaa kuwa mfalme. Lakini hakuwa mfalme moja kwa moja, kwa maana alikuwa hana sifa. Lakini kwa vile Mungu alikuwa ameshaujua moyo wake, alimwandaa kuanzia chini. Alimpa kundi dogo la kuchunga kondoo, lakini kwa uaminifu wake alichunga kondoo kwa uaminifu. Aliwaeka mbali na adui ambao ni simba, ambao ni dubu. Aliamua kutoa uhai wake kwa namna yoyote ili wale kondoo apone. Mwisho wa siku Mungu akasema kweli huyu anapaswa kuwa mfalme. Hata kwa wakati huu unatamani kuwa mfanyabiashara mkubwa, unatamani kuwa mwanasiasa mkubwa, unatamani kuwa na ndoa nzuri, unatamani kuwa na uzao mzuri, unatamani kuwa mwanafunzi bora. Kwa jambo lolote ile ambalo moyoni mwako unatamani, usikimbie mchakato. Kaa kwenye mchakato, muamini Mungu. Muamini Mungu kama Mungu hawai wala Mungu hachelewi. Katika jambo lolote anafanya kwa wakati wake ambao ni sahihi. Ni wewe mwenyewe unajichelewesha, ni sisi wenyewe tunajichelewesha. Tukiamua kukaa chini na kuamua kutembea pamoja na Mungu, ataonesha mkono wake, atatusaidia na atatuvusha katika jambo lolote ambalo tunalipitia. Kwa hiyo kama mwana wa Mungu, usikimbie mchakato, bali katika kila jambo amua kukaa na uamue kulipa gharama, kutembea pamoja na Mungu. Angalia ni kitu gani ambacho kinakufanya ukae mbali na Mungu. Kama ni social media inachukua muda mrefu, inakufanya usikae pamoja na Mungu, ipunguza, uiondoe kwa muda fulani, kwamba mpaka pale utakapoamua sasa hivi kweli naweza kuhimili jambo lolote ambalo litakuja mbele yangu ambalo ni baya, ambalo litakalonifanya kukaa mbali na Mungu, au litakalonifanya kutokutembea pamoja na Mungu. Kwa hiyo inabidi uamue mwenyewe moyoni kwamba uamue kutembea pamoja na Mungu. Na jambo lingine kwa ufupi ambalo pia nimeelezea kwenye kulipa gharama, uamue au kubali kuacha vyote ambavyo vinafanya ukae mbali na Mungu. Vyote ambavyo unafanya ukae mbali na Mungu. Ukisoma katika Zaburi mlango wa 1, Zaburi mlango wa 1 mstari wa 1, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezao, na sheria yake utafakari mchana na usiku. Hapa Mungu anaonyesha kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Kwa hiyo kama mwana wa Mungu, kama unataka kutembea pamoja na Mungu, inabidi uamue kuacha vyote ambavyo vinakufanya ukae mbali na Mungu, au vitavyokufanya usitembee pamoja na Mungu. Kama ni social media, kama ni watu, unaangalia watu unaoambatana nao. Je, hawa watu wanaleta faida au hasara katika maisha yako? Wanakufanya uwe karibu na Mungu au wanakufanya ukae mbali na Mungu? Maana wanaomba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa hiyo maisha kama unaangalia, je, hawa watu wananifanya nizidi kutembea pamoja na Mungu au wananifanya nikae mbali na Mungu? Inabidi ujichunguze njia zako zote, uangalie ni vitu gani ambavyo vinakufanya wewe mwenyewe kwamba vinakufanya au vitakufanya usitembee pamoja na Mungu. Inabidi uviache. Kama mwana wa Mungu inabidi uviache ili uruhusu mtembeo wa Mungu uwe pamoja na wewe. Kwa siku ya leo nimeelezea hivi vitu vichache, kwamba nini vya kufanya ili uweze kutembea pamoja na Mungu. Cha muhimu ambacho nazidi kukushauri ili uweze kutembea pamoja na Mungu,
lazima ulipe gharama. Lazima tulipe gharama, hatuwezi kukimbia mchakato. Kama vile ambavyo kwa namna ya dunia mtu unatamani kwenda chuo kikuu, hauwezi ukakimbia ukaenda chuo kikuu. Lazima uingie darasa la kwanza, umalize la 7, uingie form 1 mpaka form 4, umalize form 6 ndio uingie chuo. Au mwingine unatamani kuanza kazi. Yaani hauwezi ukakimbia mchakato. Wengine wanakimbia mchakato lakini mwisho wa siku anashangaa na anaomba msaada kwa wengine. Kwa hiyo ili uweze kufanya mambo makuu hapa ulimwenguni, ili uweze kufanya vitu ambavyo vitamtukuza Mungu, ili uweze kudhihirika huko msaada mbele ya watu, uweze kusema kwamba kweli nimeishi ulimwenguni. Kuna mwingine anasemaje, mimi nasindikiza. Lakini kuna wengine wanaishi ulimwenguni, wanaishi na kwa furaha na kwa amani na wanadhihirika, majina yao yanatajwa. Kwa hiyo na wewe mwenyewe kama unasema kwamba na mimi nataka nitajwe. Siku moja hata kama mwingine anasema baba nikifa, au mwingine anasema kwamba nikiondoka hapa ulimwenguni kwamba jina langu litajwe, yani likumbukwe. Hata kama sio kwa dunia nzima, hata kwa familia yako au kwa jamii yako au kwa nchi yako itajwe. Inabidi uamue kutembea na Mungu, na ili uweze kutembea na Mungu inabidi tulipe gharama. Tujue ni nini Mungu anataka ili tuweze kutembea pamoja na yeye. Tusome neno la Mungu, tulitafakari neno lake mchana na usiku. Kila mmoja ambaye aliongozwa na Mungu alidumu katika neno la Mungu. Yesu alidumu katika neno la Mungu. Alisema kwamba ninaangalia mapenzi ya Mungu. Yaani kwamba chakula changu nitimize mapenzi ya Mungu. Mapenzi yake nini? Alikuwa anaangalia neno lake. Uangalie neno lako na kulitimiza. Alikuwa anaangalia neno lake. Mungu anasema nini kwenye jambo hili? Shetani alipomwambia kwamba ubadilishe mawe yawe mkate, akasema mtu hataishi kwa nini kwa mkate, bali kwa neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Alikuwa anajua neno la Mungu. Asingejua neno la Mungu angeshindwa. Pale shetani angeweza kumshinda, lakini alikuwa anajua neno la Mungu. Kwa hiyo inabidi tuishi sasa na mapenzi ya Mungu. Tulipe gharama. Tuamue kujitenga. Kama ni kujitenga kutokana na kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Mungu aweze kudhihirisha utukufu wake au hazina yake ndani yako. Karama, huduma, kazi, biashara, ndoa au jambo lolote, ili aweze kuachia au kutoa ndani yako. Inabidi utembee katika njia zake na kutimiza yale ambayo anayataka, kwamba udumu katika neno lake, udumu katika maombi, udumu katika kufunga, udumu katika utakatifu, na pia uambatane na watu ambao ni sahihi, ambao watakao kusaidia wewe mwenyewe kibinafsi kuzidi kukua na kumfahamu Kristo na kujua namna kuenenda katika njia yake, ili uishi na uweze kutembea na uwepo wake na kutembea pamoja na yeye. Katika haya yote siku ya leo, twende mbele za Mungu. Tukamwombe Mungu atusaidie kwamba neema yake iwe pamoja na sisi, ambao neema yake itakayotupa nguvu, itakayotusaidia kila siku yetu tuweze kutembea pamoja na Mungu. Maana bila neema ya Mungu hatuwezi, au bila Roho Mtakatifu hatuwezi. Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie neema yake ambayo ameachilia wakati ule, alivyoachilia katika Daudi, alivyomwachilia Musa, alivyomwachilia Yesu Kristo. Hiyo neema iwe pamoja na sisi, ambayo itakayotusaidia kudumu ndani yake, ili tuweze kuona mtembeo wake, ili tuweze kuona uwepo wake, au tuweze kutembea pamoja na yeye vyema katika ulimwengu huu, katika Tanzania hii, au katika Afrika, au katika dunia nzima, kwamba kila siku yetu tuweze kutembea pamoja na Mungu. Na baada ya hapo kwamba tunapozidi kutembea pamoja na Mungu, Mungu akafunue zile hazina au zile karama, huduma, vipawa au kusudi lake ambalo ameweka ndani yetu. Roho Mtakatifu akapate kufunua, kwa maana amesema yeye atatufundisha katika yote, kwamba atatuelekeza, atatushauri, jicho lake likipata kutuangazia. Tukamwombe Mungu akapate kuyafunua hayo yote ambayo ameweka ndani yetu, na zaidi ya yote atembee pamoja na sisi. Na unapozidi kumwomba hivyo, inabidi unyenyekee mbele za Mungu na ukamwombe Mungu akufunulie mahali ambapo hapampendezi yeye. Kama Daudi alisema kwamba unichunguze, kwamba uangalie ndani yangu kama kuna majuto ndani yangu. Kwa hiyo inabidi na sisi pia tumuombe Roho Mtakatifu akatuchunguze, akatufunulie kile ambacho kinatufanya tusiweze kutembea pamoja na Mungu. Na zaidi ya yote uamue kutembea na Mungu, kwamba katika kila hali, iwe jua, iwe mvua, iwe masika, iwe kuvuna, iwe kupanda, nitadumu na nitatembea pamoja na Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunasema asante kwa ajili ya neno hili.
Tunakushukuru tukiamini ya kuwa Bwana umeachia neno lako ili kutuondoa na kutuweka mbali na maangamizi. Zaidi ya yote Bwana, kutuweka huru, tena huru kweli kweli. Tunasema asante Roho Mtakatifu. Majira haya tena Bwana, tumeamua kutembea pamoja na wewe. Tunaomba Bwana uturehemu pale ambapo Bwana tumenenda kwa namna ya kawaida, tumenenda kwa akili zetu, tukaona ya kuwa Bwana tuko pamoja na wewe, kumbe tuko mbali na wewe. Roho Mtakatifu, kwa neema na rehema yako ututakase kwa damu yako Yesu Kristo. Tunakuja mbele zako tena, tunaomba Bwana neema yako ituwezeshayo ikatuwezeshe mfalme amani, tuwe mbali na kila uovu, tuwe mbali na kila giza, tuwe mbali na kila tabia ambazo hazikupendezi wewe, tuwe mbali na kila kizuizi ambacho Bwana kinafanya tuwe mbali na wewe, kinachokutufanya mfalme amani tusitembee na wewe. Tunaomba Bwana kwa neema na rehema yako ukatutakase, kwa neema na rehema yako ukatuweke mbali na kila uovu na kila giza, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunabomoa na kuharibu kila uharibifu ule mwovu ibilisi, kila Bwana, kila kizuizi, kila maagano ya giza ambao Bwana anatufanya kuwa mbali na wewe. Kwa neema na msaada wako mfalme amani, ukatuwezeshe tuzidi kudumu ndani yako, ukatuwezeshe Bwana tuweze kulipa gharama, tuutoe mwili wetu ukawa dhabihu kamili mbele zako, tuyatoe maisha yetu yakawa dhabihu kamili mbele zako, tukajitoe kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya lile kusudi ambalo umeweka ndani yetu, ili Bwana ukatukuzwe hapa ulimwenguni kupitia maisha yetu. Bwana ukaimidiwe kupitia maisha yetu. Bwana watu wakapate kukuona wewe, wakabadilike, wakakue, wakaongezeke kwa kupitia sisi mfalme amani, kama vile ulivyotembea na Yesu, kama ulivyotembea na Daudi, kama ulivyotembea na Musa, kama ulivyotembea na Onoko. Bwana nasi Bwana kwa neema yako katembee pamoja na sisi, utuwezeshe Bwana kudumu ndani yako kwa utukufu wa jina lako Yesu. Ukaturehemu na kutusamehe kila majuto ndani yetu Bwana, kwa rehema na neema yako ukatuondolee, bali tukatembee katika njia ikupendezayo, tukatembee katika njia ambayo Bwana inakutukuza wewe, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Zaidi yote Bwana ukadhihirike katika nguvu na uweza wako, uso wako ukawe pamoja nasi ndani ya mwaka 2025. Uso wako ukawe pamoja nasi, uwepo wako Bwana ukawe pamoja nasi, ukatembee pamoja nasi kama ulivyotembea na Musa katika nyika, ulivyotembea na Musa katika Bwana njia zake zote. Mungu nasi ukatembea pamoja nasi katika ulimwengu wetu, katika kazi zetu, katika huduma zetu, katika kazi zetu, katika ndoa zetu, katika kila hali Bwana ukatembea pamoja nasi, ukadhihirika katika nguvu, ukadhihirika katika uweza, ukatusaidia Roho Mtakatifu katika kila hali, ili Bwana ukapate kudhihirika na ukapate kutukuzwa katika maisha yetu yote. Watu wakakuone wewe katika njia zetu zote, tukadhihirishe ukuu wako kama vile Enoko alivyodhihirika Bwana, na watu wakashuhudia kuwa Mungu ulikuwa pamoja naye. Nasi Bwana katika maisha yetu yote Bwana, watu wakaone ya kuwa Mungu uko pamoja nasi, maisha yetu yakakupendeze wewe na wanadamu, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tusaidie Roho Mtakatifu, tukatembea katika njia zako na ukawafunua yale yote ambayo umeweka ndani yetu, ili Bwana utukufu na heshima ukurudiwe mfalme amani, kwa maana hakuna aliye mwema kama wewe, hakuna aliye mkuu kama wewe. Wewe peke yako ndio unayetuwezesha. Hatuwezi kwa nguvu zetu, hatuwezi kwa akili zetu, bali kwa neema yako tunaweza mambo yote, kwa kuwa Bwana tunaamini ya kuwa ndani ya mwaka 2025 utatembea pamoja na sisi. Hatutaanguka katika jambo lolote, hatutakuwa katika uchache, bali tutatembea katika utele na tutatembea katika utakatifu, na utadhihirika katika njia zetu zote, na watu watakutukuza wewe, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunasema asante, tunasema asante. Peke yako mfalme amani astahili sifa na utukufu milele yote. Ninaomba na kushukuru. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe tena. Kabla tujamaliza, nilikuwa nakaribisha kwa mtu yote ambaye haujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama mwanzoni nilivyokuwa nimeelezea kwamba Mungu hawezi kutembea pamoja na wewe kama haujampokea ndani ya moyo wako, haujampokea hawe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo inabidi twende mbele za Mungu tukaombe toba na tumkaribishe Yesu Kristo ndani ya moyo wako, apate kutawala maisha yako na umruhusu atembee pamoja na wewe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tuko mbele zako, tunajikabidhi mikononi mwako. Tunakiri ya kuwa sisi ni wenye dhambi, tunakiri ya kuwa tumekukosea.
kwa maana umelituma neno lako ili utuweke mbali na kila uovu, utuweke mbali na kila giza. Tunakuja tena usiku wa leo, tunakiri ya kuwa Bwana tumetembea katika giza, tumetembea katika uovu. Tunaomba Mungu uturehemu, urehemu dhambi zetu zote, uyafute makosa yetu yote ambayo Bwana tumeyatenda tangu katika kuzaliwa kwetu hadi sasa. Kwa neema na rehema yako utakase dhambi zetu zote, kwa maana umesema kwa kinywa mtu ukiri atakupata wokovu. Nasi Bwana tunakiri ya kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunakaribisha uwepo wako ndani ya maisha yetu, ya kuwa ukapate kutawala njia zetu, ya kuwa ukapate kutawala kila tunachokifanya, katika jina la Yesu Kristo. Utawale njia zetu, ukapate kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Katika kila jambo tulifanyalo, wewe uwe njia, kweli na uzima. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amina. Amina. Ubarikiwe, uwe na usiku mwema. Neema ya Mungu ikae pamoja na wewe. Neema yake ikae pamoja na wewe. Ulinzi wa Mungu ukae pamoja na wewe. Tukutane Alhamisi katika kuomba, na katika yote usisubirie Alhamisi. Katika siku zako zote dumu katika kuomba.